Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Disemba 4, siku ya Alhamis. Mada ya leo inasema Yoshua na sisi. Kumbuka hili ni somo la 10 linalosema Yoshua wa kweli kwa ajili ya Novemba 29 hadi Disemba 5. Yoshua kama mfano anaelekeza mbele zaidi ya huduma ya Yesu Kristo kwenye utimilifu katika maisha ya kanisa, mwili wa Kristo. Ni kwa namna gani vita vilivyopambanwa na Israeli chini ya Yoshua vinaonesha mapambano ya kiroho ya kanisa? Kuna tofauti gani kati ya hayo mapambano? Tazama Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ya 18, Timotheo wa pili sura ya 4 ya 7, Waefeso 6 ya 10 hadi 12, Wakorintho wa pili sura ile ya 10 aya 3 hadi ya 5 na Matendo 20 ya 32. Waandishi wa Agano Jipya wanatambua utimilifu wa kikanisa wa mfano Yoshua. Washiriki wa mwili wa Kristo, yaani kanisa, wanahusika kwenye vita ya kiroho dhidi ya nguvu za uovu. Hata hivyo, wanafurahia pumziko la neema ya Mungu katika Waebrania sura ile ya 4 aya 9 hadi 11 na baraka za urithi wa kiroho. Je, aya zifuatazo zinasema nini juu ya utimilifu wa mwisho wa mfano wa Yoshua? Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza ya 4, Wakolosai sura ya 3 ya 24, Ufunuo 20 ya 9 na Ufunuo wa Yohana sura ile 21 aya 3. Utimilifu wa mwisho ulio kamili wa mfano wa Yoshua utakamilishwa wakati wa kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo, yaani kipengele cha matukio makuu ya wakati wa mwisho. Maisha ya Yoshua yaliakisi tabia ya Mungu sana kiasi ambacho vipengele fulani vya maisha yake vilikuwa na tabia ya kinabii, ikiashiria shughuli na nafsi ya Masihi. Kwetu leo, Masihi amekwisha kuja. Huduma yake haihitaji kuoneshwa kama inayokuja baadaye, lakini bado tunayo fadhila ya kuakisi tabia yake, utukufu ambao Kristo alitamani kushiriki na wanafunzi wake. Yohana Mtakatifu 17:22. Na hiyo inaweza kuwa yetu kwa kuzingatia tabia ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 ya 18. Kadiri tunavyomtafakari Yesu, ndivyo tutakavyozidi kuakisi uzuri wa tabia yake. Hili ni la msingi sana kwa kile ambacho mwendo wetu kwa kila siku pamoja na Kristo unapaswa kutuongoza kwacho. Hii ndiyo sababu muda katika neno lake kila siku ni jambo muhimu sana. Hii ndiyo sababu pia inatupasa tutumie muda katika kuyatazamia maisha na tabia na mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa kutazama ndiyo tunabadilishwa. Yoshua aliye mfano aliwauliza Waisraeli, "Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?" Yoshua 18 aya 3. Bwana Yesu aliyekuwa akiwakilishwa kwa mfano wa Yoshua angewekaje swali hilo leo? Hii ni Disemba 4, siku ya Alhamis, mada ikisema Yoshua na sisi. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii ndogo siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.